Karibu sana kwenye channel yetu pendwa ya dahuru.com, darasa huru la Uamsho Mtandaoni. Leo tutaanza na kitu cha kwanza kabisa katika mfululizo wa mafundisho yetu ya utengenezaji wa beats kupitia programu inayoitwa FL Studio. Na leo tutaanza na kujifunza namna ya kufanya installation, au kwa Kiswahili kizuri tunaweza kusema kwamba tutajifunza namna ya kuingiza FL Studio ndani ya kompyuta yako. Kitu cha muhimu ana cha msingi kabisa ambacho natakiwa kukifahamu ni kwamba huwezi kupiga beat ya FL Studio kama huna programu ya FL Studio. Basi nitaanza kukuonyesha mfano. Nimekuwekea hapa, hii ni FL Studio yenyewe, ni version 20. Basi nitaifungua kwa ajili ya kuanza installation. Nitafungua. Kuna vitu viwili hapa, kuna patch na FL Studio. Patch ni key zinazoifanya FL Studio iwe imekamilika vizuri kabisa. Kwa hiyo nita open. Nadhani hapo naiona inafunguka yenyewe vizuri. Hapo kufungua. Hii hapa imeanza kulodi. Ndio hii sasa itafunguka katika mfumo huu. Nitabonyeza next. Tena nitapiga agree au kukubali ili iweze kuanza kuingia. Hapa nitaselect all user, nitapiga next. Tarudi ndio hivyo. Nitapiga next. Nitapiga next. Nitapiga next. Nitapiga next tena. Nitapiga next. Nitaenda kwenye neno install ambalo ndo hili hapa. Nitakapo place install, basi itaanza kuingia kwenye kompyuta yangu. Nitaivumilia tu. FL Studio ina vitu vingi sana ambavyo vinaisaidia au vinairahisishia kazi. Kwa hiyo ni vizuri sana kujitahidi kufahamu baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakurahisishia. Kwa maana ni vyema ukaitambua programu kabla hujaanza kupiga beat. Na hapa ndipo tunaona kabisa inaingia vizuri. Ina vitu vingi sana, kwa hiyo huwa kuna sometimes inachukua muda kidogo katika kuinstall. Kwa hiyo unapaswa uvumilie tu. Sawa. Baada ya kuwa nimemaliza kuinstall setup, basi nitakuja kuinstall patch. Nitaifungua tena. Manake hii ni signature, unaita signature bando au patch. Itafunguka katika mfumo huu. Kwa hiyo nita accept. Nikisha accept nitapiga next. Nitapiga tena next. Nitapiga tena next. Nikishamaliza nita install. Yani kufikia hapo sasa FL Studio imekamilika, kwa maana yani haiko tena kwenye mfumo wa majaribio, bali ni setup ambayo imekamilika. Manake kama ni kununua key, nimenunua na nimejaza, kwa hiyo imekamilika. Utakapoifungua kwa mara ya kwanza, itafunguka na kuonekana katika muonekano huu hapa. Hapa iko ina load kutafuta project ambayo ni ya mfano. Unapofungua kwa mara ya kwanza FL Studio, huwa kuna project ya mfano ambayo wanakuonyesha kama mfano kwamba kitu kilichopo kwenye project kimetengenezwa kupitia
hii program ya FL Studio. Kwa hiyo utakapofungua utakutana na kitu kama hichi. Kwa hiyo pia unaweza ukasikiliza kwa mfano. Unaona project kama hii hapa. Hii imetengenezwa kwa kupitia program hii. Kwa hiyo wanakupa hamasa kwamba hata wewe unaejifunza unaweza kufikia kiwango au level ya kutengeneza kitu cha namna hii. Tukunyime laza tusikilize tu kidogo, tutazame kuona ni nini ambacho wao wametengeneza. Hapa hii ni mixer. Hii ni mixer ambayo inatuonyesha kwamba ndio imevimix vyote hivyo, imebalance na effect zimeingia kupitia mixer hii. Kwa hiyo hiki kilichofanyika hapo wanakuonyesha kwamba FL imeweza kukifanya. Kwa hiyo hata unaejifunza unaweza kufanya kitu zaidi ya hiki pia. Kwa hiyo hii ni project ambayo wao wenyewe walikaa wakatengeneza. Maiangalia vizuri, imependeza. Sasa baada ya hapo tumeshasikia project ambayo ni mfano ya kwao. Utakata mfano, unaweza ka save kwa ajili ya kuona tazami hapo au si save. Safi. Sasa basi ukija kufungua tena kwa mara nyingine FL Studio itaonekana kwa muonekano wa namna hii. Maana hamna kila kitu. Sasa kwa wewe ambaye ndo unaanza kutumia lazima ikupe shida. Ila wao wamekurahisishia mahali hapa kuna vitu vinne, kuna kiki, kuna clap, kuna hats, kuna snare. Lakini pia kuna uwezekano wa wewe kutafuta sample zako. Kwa hiyo unaweza kutafuta kiki za kwako, snare za kwako, pengine kwa kudownload au kwa kununua au kwa kuomba kwa baadhi ya watu ambao wanaweza kukusaidia. Au ukihitaji unatumia tu zilizomo humu. Unaweza kaja hapa packs. Kutoka packs hapa hizi zote unazoziona, kwa mfano hizi drums hizi zinafanya kazi. Kuna kiki hapo, kuna snare na kadhalika. Lakini kwa wakati mwingine huwa tunatumia za kwetu kwa ajili ya kurahisisha. Mfano binafsi mimi huwa ninakuwa na set na kizangu na baadhi ya vitu vingi tu ambavyo navyo nishanunua. Kwa hiyo kwa leo naomba tukomee hapa. Nimekuonyesha namna ya kufanya installation ya FL Studio, lakini video itakayofuata nitakuonyesha namna ya kuzinstall au kuziweka hizo preset. Kwa mfano una Purity, una Hypersonic, una Nexus, unataka kuinstall, basi utainstall na utafanya nini ili uje uipate kwenye FL yako na uweze kuitumia. Na pia nitakuonyesha kwamba nina kiki ambazo ninazo ziko kwenye folder, nitaziingizaje kwenye FL yangu ili ziweze kutumika ndani ya FL. Nadhani karibu sana, usiache kutufuatilia na Mungu akubariki sana.